Smith. Nini bwana? Smith, niaje drunkard. Nini lazima ushout jinangu. Lazima ushout. Mtu hata hawezi usinicheck sana. Na gani bwana? Usinicheck sana. Hey, Smith bwana. Hey, siku mingi bwana. Siku mingi wewe unapotenga potenga. Form ni gani? Ni shughuli bwana, ni shughuli. Wewe ni mtu wa shughuli. Hata mimi umepata kana na ngara. Eh. Ndio kuenda kanisa. Ah, unajua leo ni ile siku. Smith, unaenda kanisa na unakuangaanga. Bwana, lazima sasa unafuata upepo kama bendera bwana. Bendera ufuate upepo, mimi nafuata njia. Usemaje? Sasa Smith, sema. Iko kitu kuja nikwambie, kuna ngono sio kitu hapo. Hakuna kunongoneza. Kitu sema isikike. Sikia, fanya hivi. Niko na mgeni. Uko na? Yule mgeni wangu nilikuwa nakwambia anakuja. Anakuja leo. Ameconfirm imeingiana bwana. Lakini sasa shida ni sina working tools. Una working tools? Si unaelewa working tools. Kwani unaenda kufanya kazi kwake? Si lazima kazi ifanywe bwana. Hii ni mali ile nimekuwa nikingojea sana. Imeingia. Lakini leo sasa imefanya nini? Imejipa. Sasa unataka kitu? Nataka working tools. Gani? Kama uko nazo unipatie. Gani hiyo? Wewe si unaelewa bwana. Sikuwe mtu mjanja bwana. Wale ambao wanakuanga watu wajanja nini wewe basi? Sasa ni matusi unanipiga hadi. Wewe si mjanja. Nafikiranga mtu anapiga ngama chupa hivi ni mtu. Ona kwanza vitu unapiga bwana. Vitu ziko iko. Chupa napiga bwana. Muhimu. Unapiga vitu kama hizi lazima. Shughuli muhimu. Sasa mjanja. Sasa ni fungua aerial bwana. Fungua aerial. Aerial. TV itasumbua. Ni nini hiyo? Sasa nipatie working tools. Nasema nataka kondo. Ah, kondom. Yeah. Sunga sema unataka kondom. Sasa unataka ni shout kila mtu. Sasa hiyo ni nani atumiange kondom? Unataka size gani? Sasa sikia Smith bwana. Hii kitu nimekuja tu nikwambia hapa kwa upole. Sasa wewe umeitangaza sasa hata London anatajua. Hakuna hata London anatumianga bwana. Unataka size gani? Nipatie ile size iko. Size ndogo, size kubwa. Wewe nipatie uko na size gani kwanza? Mimi niko na size zote. Unataka size gani? Nipatie size ndogo. Acha mano. Ah, Jonyasa. Mpatie size ndogo niende bana. Karibu nipigiwe simu. Wewe mtu mzima unatumia size ndogo. Azulu, acha tu nikupe. Because you're my guy, shika. Eh bana, sasa. You're my guy. Acha bwana, leta bana usiku. Kondo mni yangu, nini unaniharakisha? Hata kama ni yako, sasa nataka nikubembeleze. Naweza kuambia uache. Shujulie. Naweza kuambia uache, utadu. Acha nikupe. Leta bana mali bana, acha ufala bana. Ni nini? Atanga ufala na yule vile vile wako na angusha vitu nini hapa. Leo ni leo. Leo. Na nimeishika tai. Leo. Na usini disappoint. Na usini disappoint. You my guy. Umenitibu bwana. Hii umenitibu hii. Wewe ndio ufanye vile lazima. Lazima nifanye mambo na nitakwambia, nitakuletea message. Nataka kuona results. Very good. Si wewe ufike mabwe. Kwa results hapo bwana usitegemee sana hizo results wewe. Sawa bwanae. Endo fanye shughuli. Lakini kwa mtu mjanja Enda. Kwa mtu mjanja hiyo ndio shida yako Jia. Kwenda bwana. Many months later. Wewe Smith. Wewe. Smith toka nje, toka kuja hapa. Unajua nilikwambia hiyo speed usinipeleke naye. Bro. Nini? Unafikiria mimi ni mjinga? Sasa wewe unaangana mimi fala sana sio? Kwanza tuongee. Wewe unaangana mimi fala sana sio? Ah, umekuja kondo. Acha nikupe kondo. Ngoja. Na nimekwambia nimekuja kitu. Na si kondo mnenakuletanga hapa. Hebu sikia kwanza, usiongee. Sikiza kwanza Sawa. Sio. Ile mali ulinipea ile siku ulifanyia nini? Kondo. Ulifanyia nini hizo vitu? Wewe unafaa kuuliza ulifanyia nini. Ndio maana ungekuwa unaniongelesha juu ya results Ndio. Ulifanyia nini? Umefanya. Sasa fanya hivi, sikiza. Sikiza. Vitu umenipea, results zimetoka. Una get? Hapo sasa. Unasikia? Hapo naweza Ngoja kwanza kuna mtu ananipigia. Hello sweetie. Sikia. Ulifanya kitu, unaona? Ati unaitwa sweet. Ati sasa unataka 1,800 ya kutoa ball, mimi nitatoa wapi hiyo pesa? Mpira? Umeweza kucheza mpira? 1,800 mimi siwezi pata. Labda nikupe 1,500. Uone venye utafanya hiyo maneno, mimi sijui venye ilikuwa. 1,500 ni mingi, mpe zao. Atakuwa na hiyo ball ni yangu. Mpe zao. Hebu ngoja kwanza niongee na mlevi fulani hapa ananisikia. Mpe zao. Utakupigia? Utanipigia. Sasa unasikia? Wewe ni mle mdemu wangu nilikwambia anakuja kwangu.
nikakuja hapa kwako kuchukua mali, sio? Mm-hmm. Ukanipea mali zenye umefanya ukarabati. Unasikiza? Kwanza sasa umdema ako na ball. Kwanza Jonyasa, hebu sikiza. Wewe na miaka yako na mwili yako saizi unafua kuona ndukulunda. Unaishia kukubadilisha balisa wasichana hapa. Ndukulunda nini unasema? Kwani wewe unanipangia maisha? Hata Erio siku nilikusaidia. Wacha nikwambie. Wewe unanipangia maisha. Wacha nikwambie cha nilifanya. Hizo kondomu wakanikupea nilitoboa toboa. Sasa ulitoboa ili kusaidia na nini? Ndio kuwa na watoto. Nikuwa na watoto nikipata ugonjwa utanitibu wewe. Ugonjwa gani bwana? Wewe Smith fanya. Mimi nataka kuwa na familia. Wacha nikwambie bro. Nini? Na yule vyo wako huyu. Kwani bwana. Yule vyo wako wewe. Nilikusaidia huyo mtoto. Na hiyo ndio venye nimeenda. Huyo mtoto atakuja kulewa hapa kwako. Ona kuanga umelewa leo hapa. Acha kujaribu bwana. Wewe. Acha usinijaribu. Wewe. Usini utajua wewe, utajua ujue. Kwaga na Sandy. Nasaidiwa na kwa na Sandy. Mimi nimekupea umegonga vitu, alafu unakuja hapo unaniambia nini? Baenda huko. Uko na bahati. Sense. Ziwani jaribu tena. And kill a lot of people. Kovu kumbea. Three weeks later. Hey, mta. Wee, hapa niyo kwa Smith? Nani huyo? Hey, leo warembo, mzinda, ukikuja hapa. Hapa niyo kwa Smith? Smith na. Sema. Wala nakunga mledi hivi. Sema, unasemaje? Hey, unakunywa pombe saizi asubuhi. Kwani ulininunulia? Nini nimekuleta hapa? Natafuta Jonyasa. Jonyasa ni ndugu yangu. Unamjua? Na yuko hapa. Sinamjua. Ananiambia tu ni rafiki yake, ndio kwa maana nimekuja kukutafuta hapa. Jonyasa ni ndugu yangu, si rafiki. Ni ndugu yangu. Ni ndugu yako? Sasa kwake hayuko. Na watu wanamtafuta huko wengi. Jonyasa siku hizi hata niongeleshi, ni 1 month ago amenipatia mimba. Sasa nampigia simu aniongeleshi. Sijui shida ni nini. Hapo sawa. Sasa unataka nikusaidie aje? Hai, si mimi nimekuja kuishi. Umekuja kuishi wapi? Mimi nimekuja kuishi hapa. Jonyasa atanipenda tu hapa kwako. Sasa upuzi. Unakuja kuishi wapi? Mimi nimekuja kuishi hapa. Sitaki ujinga. Nishafukuzwa kwetu. Wewe ufukuzwe tu, usinijaribu. Hapa sitaki mtu. Maisha ya gharama imeenda juu. Gharama imeenda juu kwetu. Kwetu huko gharama imeenda juu mpaka babangu nimenifukuza. Mimi nakuja kuishi hapa. I respect you. Respect nani? Respect is reciprocal. Hata wacha niwapigie watu wenye pia wamebaki huko. Can you learn to respect me back? Kama unataka shida. Haki shida. Hey, akulabukiri somebody is just by today. But thanks God. One day you do your job. One day you will not disappoint. Just be there. Ndio sijaribu kurudi hapo. Bye.